Mvinyo unavyozidi kukaa sana ndio huzidi kuwa mtamu. Sitaki kuanzisha safari ya kwenda kwa fundi Onesimo ama fundi Hamisi kwenda kuuliza kiraka kilipo wakati na kuona. Wala sitaki kwenda sehemu yoyote kuchukua fomu ya kustaafu kwa niaba yako. Nataka ubaki kuwa somo kwa vijana wa kileo katika karia yao ya uchezaji kuliko kuangalia ni nani mwenye makeup bora na Brazilian air. Nalikumbuka sana tukio lako la kumpiga kiwiko Hassan Nassoro Maulidi wa Ndanda SC katika mechi namba 33 iliyomalizika kwa sare ya 0-0 Septemba 15 uwanja wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara. Ilikuwa ni Ndanda dhidi ya Simba. Hii hainiondolei imani yangu kwako, ewe mkemia mkuu. Nakumbuka Juni 16 ya ndoto zako, bila kujua wewe ni nani, Tanzania ilitambulishwa kizazi kipya katika nchi ya ugenini Burkina Faso. Nashukuru hukuwa mwana mpotevu, wala hakuna hata ndugu mmoja aliyekukataa wala kukuwekea kisu shingoni ili uende Burkina Faso. Ilikuwa ni kwenye kufuzu mechi za fainali ya mataifa ya Afrika, AFCON, mwaka 2008 zilizofanyika huko Ghana. Jina lako ni tamu, hasa likitamkwa kwa majina matatu, Erasto Edward Nyoni. Popote ulipo, pokea shikamo yangu. Mimi ni mdogo wako, hongera kwa utumishi wako uliotukuka. Sikio kocha Maxio Maximo alikupata ukiwa na umri wa miaka 19, ukaichezea Taifa Stars kwa mara ya kwanza. Ulipambana siku hiyo na kufunga bao la pekee na la ushindi kwa Stars. Nani anikumbuka hii au Chama na Okwi wameondoka na kumbukumbu zetu? Ushindi ule ulikuwa wa kwanza kwa Tanzania katika mechi za ugenini kufuzu fainali za mataifa Afrika tangu Februari 16 mwaka 1969. Mwaka huo, katika harakati za kuwania kufuzu AFCON mwaka 1970, Tanzania ilifunga Kenya bao 1-0 jijini Nairobi. Kutoka Vital O ya Burundi, ukafunga bao dakika ya 77, lakini mtangazaji wa kituo cha runinga cha taifa TVT, sasa TBC, kilichoonyesha mchezo huo, Juma Nkamia, akasema mfungaji alikuwa ni Boban, yani Haruna Moshi, na kuwachanganya wa Tanzania. Na hii ilikuwa ni kutokana na ugeni wa fundi huyu miongoni mwa Watanzania wenzake. Hakuwa akifahamika kabisa. Nadhani ndio sababu hata mtangazaji akajichanganya. Dunia ilikutambua tangu Mei 7 mwaka 1988 huko Songea. Kuhusu watu hawa sitaki niseme chochote. Chini ya Ali Mtumwa katika kituo cha Rolling Stone ulianzia soka lako jijini Arusha mwaka 2005. Ukamvutia kocha Madaraka Bendera wa AFC ya jijini huko, akakujumuisha kikosini mwake ikiwa kijana mwenye umri chini ya miaka 17. Mwaka 2006 ukajiunga na Vital O ya Burundi kufuatia FC kushuka daraja. Mwaka 2007 ndio kuitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa na kocha Marcio Maximo. Mwaka 2010 ukarudi nyumbani kutoka Burundi na kujiunga na Azam FC. Mwaka 2017 Nyoni ukaondoka Azam FC na kujiunga na Simba ulionayo hadi sasa. Mwaka 2019 anaongoza Taifa Stars katika sherehe kama ile ile aliyochezea kwa mara ya kwanza Juni 16 mwaka 2008. Siku hiyo kulikuwa na watu wa shoka, akianza Ivo Mapunda, Nadir Harubu, Salum Swedi, Erasto Nyoni, Amiri Mafuta Mlengesi, Haruna Moshi, Shadrack Nsajigwa ambaye alipata kadi nyekundu mnamo dakika 2, Henry Joseph, Shabani Nditi, Saidi Maulidi na Nizan Halfan. Hiyo ilikuwa ni Juni 16 mwaka 2007. Katika sherehe kama ile ile, Juni 16 mwaka 2019, Nyoni sasa akiwa na miaka 31, akawa kwenye kikosi cha Stars dhidi ya Zimbabwe kujiandaa na fainali za AFCON huko Misri. Mchezo huo uliomalizika kwa goli 1-1. Si chini ya mara 10, Nyoni ameitwa katika michuano ya kuwania kufuzu fainali ya kombe la dunia, si chini ya mara 15, kwenye kufuzu fainali za AFCON, si chini ya mara 9, kwenye kufuzu fainali za wachezaji wanaocheza vilabu vya ndani alimaarufu kama Chani, si chini ya mara 6 kwenye michuano ya Kosafa, haipungui mara 15 kwenye mechi za kirafiki za kimataifa, pia zaidi ya mara 7 kwenye michuano ya Sekafa Challenge Cup akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ulifichika sana kucheza Azam. Wa Tanzania, matatizo ya macho yetu yapo kwa mchezaji anapocheza Azam au Mbeya City. Matatizo hayo ya macho yetu hutibika pindi mchezaji huyo anapotua katika vilabu pendwa Simba na Yanga ama Kulwa na Doto. Mpira huu ambao Erasto anaucheza sasa ameucheza muda mrefu akiwa Azam. Sifa anazopata hivi sasa akiwa katika klabu ya Simba.
ni Erasto Nyoni, shujaa asiyeimbwa sana licha ya kuifanyia Tanzania makubwa kupitia soka. Sio penati tu mkuu, Erasto very composed sana anapokuwa na mpira, ana ofa kila kitu uwanjani. Ila kwenye ile klasiko dhidi ya Mafande uliwaangusha wanalunyasi. Nikisema sana makosa yako nitakuwa sikutendei haki. Vipo ngwana, muda umefika? Au ni muite Afande Masaubwile washirikiane na Benjamin Asukile kutoka Tanzania Prison. Labda kwa lugha za amri atati amri ya kustafu kabla ya akili na mwili kuanza kutofautiana kama bibi mdogo na bibi mkubwa. Makala haya yameandikwa na Musa Kalolo. Hii ni Mtika Sport. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza basi kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Nataka uniandikie hapo chini kwenye sehemu ya maoni kwamba unadhani kuna mchezaji gani ambaye atakuwa na utawala kama Erasto Edward Nyoni ambaye ameanza kucheza nafasi nyingi kama kiungo na kama beki wa kati kwa misimu mingi kabla ujio wa Inonga, ujio wa Josh Onyango Ocheng pamoja na Pasco Wawa. Asante sana na karibu.